pia Lili shafanya naye kazi, shakutana naye kama katala, shakutana naye kwenye kazi nyingi Dar es Salaam hapa Morogoro, shakutana naye mara tatu mara nne, kwa mara nyingi nilikuwa nakutana naye. Na kubwa zaidi na mwisho tulikuwa naye kwenye semina chama cha washereheshaji fawidhi wanaitwa kisima cha mafanikio, tulikuwa naye Dodoma. Na yeye ni mmoja mtu ambaye alikuwepo na alitoa mada, kwa sababu kwa semina zetu tunakuwa na watu tofauti tofauti, wana saikolojia, watu wa bakito, watu tofauti tofauti wanaofanya presentation pale. Lakini marehemu ni mtu ambaye alipewa nafasi ya kufanya presentation kuhusiana na masuala mazima ya katali. Na pia tulikuwa naye di safari bungeni, tumeingia naye bungeni, tumetoka. Kwa tulikuwa na sio muda mrefu, just kati tu mwezi wa ngapi wa tatu. Sasa kitu gani tukimiss kutoka kwa Lilian Katali? Lili ni mtu upendo, Lili ni mtu ambaye alikuwa anajitokeza, yani unalako la kwake. Alikuwa anajitoa, ni mtu wa baba kutoka umati, watu wote wamekuja hapa kwa sababu ya upendo alionao juu yake Lili. Sasa. Yeah. Neno moja kwa mtu ambaye anakutazama, aelewe kitu gani kama kwenye siku kama hizi za misiba, yani kitu gani unampa, neno gani unampa kutokana na msiba huu? Najua kusema, naweza kusema tujifunze kutoka kwa Lili. Lili ni mmoja wa watu ambao alikuwa anaishi na watu vizuri, na vile vile yani watu tupendane, lakini pia mweke Mungu wako mbele, kwa sababu hujui siku wala saa. Hakuna mtu aliyetarajia kwamba alifundile amefanikiwa. Sasa. Lakini mambo ya Mungu unajua ndio yanatokea, lakini kikubwa jiweke jirani na Mungu wako, mshirikishe Mungu kila jambo. Tupendane, tushikamane, kwa sababu life is too short. Sasa, asante sana na pole sana. Bwana, sana sana.